Hii ni Kiko Media. Usisahau kusubscribe. Wakongwe wa muziki wa Bongo Flava nchini Fidikiu pamoja na Madi wamejitokeza hadharani na kutoa tathmini yao ya muziki wa Bongo Flava unavyoendelea, huku wakibainisha kuwa muziki huo kwa sasa umekosa maadili, kwani nyimbo zake zimekuwa zikihamasisha matusi pamoja na ngono. Wameyasema hayo hapo jana Mei 21, 2026 wakati wakizungumza na vyombo vya habari jijini Dar es Salaam, wakiongeza kuwa muziki huo kwa sasa hauakisi maisha ya jamii ya Watanzania, bali nyimbo nyingi zimekuwa zikitambulisha nchi nyingine kutokana na kuiga utambulisho wa muziki wao. Hata hivyo, wameshauri kuwa Tanzania lazima iwe na utambulisho wa muziki wake ambapo utakuwa ukiakisi maisha ya Watanzania na kuacha tabia ya kuiga tamaduni za muziki wa nje. Pia wameelezea mmomonyoko huo wa maadili unatokana na kuvaa vibaya katika video na maudhui ambayo inaambatana na matusi, jambo ambalo haliwajengi wananchi na jamii ya Tanzania. Mada hii imekuwa ikijadiliwa sana kwamba muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania unahitaji kuzingatia maadili. Wadau wengi wa sanaa, wasomi na wanajamii wanaamini kuwa muziki huu kwa kiasi kikubwa unachangia mmomonyoko wa maadili, hasa miongoni mwa vijana. Kumekuwa na malalamiko ya kuongezeka kwa nyimbo zenye maudhui ya ngono, lugha chafu na mavazi yasiyofaa kwenye video za muziki. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA mara nyingi hufungia nyimbo zisizokuwa na maadili, ingawa nyimbo nyingi zaidi zinaendelea kuzalishwa. Wito wa wasanii ni kuwajibika na kutunga nyimbo zinazoelimisha jamii badala ya kuharibu, ili kulinda kizazi cha leo na kizazi kijacho. Kwa kipindi cha sasa, Bongo Flava ni tasnia inayokuwa na kuingiza kipato. Kuna hitaji la dharura la wasanii kutafakari maudhui wanayotoa ili yasiathiri tamaduni na maadili ya Kitanzania. Hata hivyo, kumekuwa na swali likiulizwa na wadau wa muziki kuwa kwa nini nyimbo za Bongo Flava zinakosa maadili. Hii imekuwa ni mada tata yenye mitazamo tofauti, ikihusisha mabadiliko ya kijamii, teknolojia na ushindani wa kibiashara. Hapa kuna sababu kuu zinazotajwa mara nyingi zinasababisha muziki wa Bongo Flava ukose maadili. Moja ni matakwa ya mashabiki na soko. Wasanii wengi wanadai kuwa wanazalisha maudhui ambayo mashabiki wanapenda na kuomba, hivyo hufuata mahitaji ya soko badala ya kufundisha zaidi. Sababu nyingine inayosababisha muziki wa Bongo Flava kukosa maadili ni mabadiliko ya wakati na utamaduni. Mabadiliko ya wakati yanaleta mitindo mipya ya muziki kama singeli na Bongo Flava, ambapo wakati mwingine inakiuka mila na desturi za zamani. Sababu nyingine inayofanya muziki wa Bongo Flava kukosa maadili ni ushindani na umaarufu wa muda. Nyimbo nyingi za sasa zinatajwa kuwa ni utamu wa banzoka, umaarufu wa muda mfupi, jambo linalopelekea wasanii kutumia lugha au picha ya uchochezi ili kupata umaarufu wa haraka wa nyimbo zao. Sababu nyingine inayochangia muziki wa Bongo Flava kukosa maadili ni mmomonyoko wa maadili kwenye familia. Wataalamu wanahoji kuwa mmomonyoko wa maadili haujaanzia kwenye muziki pekee, bali ni zao la mabadiliko katika malezi na familia. Jambo la tano linalopelekea muziki wa Bongo Flava kukosa maadili ni ushawishi na muziki wa nje. Athari za tamaduni za kigeni zinazoiga maudhui ya lugha chafu nazo zinatajwa kuchangia kuporomoka kwa maadili na kupelekea muziki huu wa Bongo Flava kukosa maadili. Kutokana na hali hii, kuna tofauti kubwa kati ya nyimbo za zamani ambazo mara nyingi zilitungwa kufundisha na kuijenga jamii, ambapo nyimbo za sasa mara nyingi zinalenga kuburudisha peke yake. Mijadala mingi imekuwepo kutokana na muziki huu wa Bongo Flava, ambapo wakongwe wao wanaona muziki huu kwa sasa hautendewi haki kutokana na maadili mabovu ambayo